Baba. Makofi mazuri wana JTM, makofi mazuri. Asante. Hello. God is good. And all the times. Asante Nisana. Thank you. You may be seated. JTM. Fire. JTM. Fire. The Holy Ghost. Fire. Holy Ghost. Fire. Thank you very much. Thank you so much, Apostle Peter and the congregation of JTM. The Member of Parliament, Babu Wino, aliniambia ati kuna kanisa moja katika constituency yake ambaye ni kubwa sana na shida makanisa yote katika Jamhuri ya Kenya. Nataka nikuje. Nikamwambia nitakuja. So Apostle, thank you so much for welcoming us here to this congregation. We come as Christians to come and join you this morning in prayer. Wengine wanasema ati baba ni mtu wa waganga nini. Naambia kuna ubaya gani kukutana na waganga? Waganga ni watu ambao wanatibu watu. Jamaa anataka kuongea juu ya wachawi au warogi. Wao ni watu tofauti, lakini waganga ni watu wa kutibu. Swahili ndiye hajui huyo jamaa. Siku hizi mimi naongea na Kenya juu ya azimio la umoja. Umoja ya kuunganisha Wakenya pamoja. Na ni muhimu sana mambo ya umoja. Sasa mimi nataka kunukuu Biblia, Colossians chapter 3 verse 13 and 14. Nasema, bear with each other and forgive one another if any of you has a grievance against someone. Forgive as the Lord forgave you. And over all these virtues, put on one love, which binds them all together in perfect unity. Unity, that is in the Bible. Second one, I want to quote Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu anasema hivi, unity will not make us rich, but it can make it difficult for Africa and the African peoples to be disregarded and humiliated. And it will therefore increase the effectiveness of the decisions we make and try to implement for our development. My generation led Africa to political freedom. The current generation of leaders and peoples of Africa must pick up the flickering torch of African freedom, refuel it with their enthusiasm and determination, and carry it forward. Hiyo mwalimu nasema, wao walitupatia sisi uhuru, sasa hii generation ina jukumu ya kuchukua pale kijiti na kuendeleza mbele kwa kuunganisha watu wa Afrika pamoja. Ni sababu mimi naongea juu ya azimio la umoja. Weka Wakenya wote pamoja. Weka Wakenya pamoja kama kitu kimoja. Na hii katika kanisa hii nimeona hiyo. Kuna Wakikuyu hapa. Kuna Wameru hapa. Kuna Waturkana. Kuna Wakamba. Wamijikenda. Wahindi, Wazungu na kadhalika, hata Wajaluo. Hii ndio sura ya Kenya. Ndio ni Kenya tunataka.
Tuacha kubagua mwenzako kwa msingi ya ukabila. Ati oh, huyo ni mkamba. Naambia watu ukweli manake mara mingi wasema ati mambo umoja nini? Na siambia hapo ya kwa mimi nimeishi katika taifa hii kwa muda mrefu. Lakini mambo ya kabila mtu achagui. Na ajali ya Mwenyezi Mungu unaamuka tunakuta wewe ni Msomali au ni Muhindi ama sivyo. Lakini muhimu zaidi wewe ni Mkenya. Ndio sababu nasema mpaka tuunganishe wa Kenya wewe kama kitu kimoja. Tuliketi chini na Uhuru. Uhuru mwenyewe alichukua kiapo kule Kasarani. Sisi tukaenda Uhuru Park. Tukachukua kiapo. Sasa nchi ilikuwa inaenda kusambaratika. Ni sababu tukaketi chini, tukaongea kwa kirefu, kukubaliana tunaweza kuleta Kenya pamoja. That is the mission. Kwa hiyo ndiyo maana ya handshake, ni sababu mimi naendeza mambo ya handshake, mambo ya umoja, kuleta wa Kenya pamoja. Na mwezi ujao, manake mimi nitazuru, nimesazuru Kenya mzima, nikiuliza wa Kenya. Sasa mwezi ujao, tarehe 10, nitakwenda hapo Kasarani, kiwanjani. Na hapo mimi nitatangaza uamuzi wangu. Manake mimi nilikuwa nauliza watu mnataka baba aendelee asiendelee? Baba aendelee asiendelee? Baba aendelee asiendelee? Wangapi wanasema baba aendelee nione kwa mkono? Afosu. Hata hao watu wako wamekubali wamesema baba aendelee. Mimi nitatoa uamuzi wangu tarehe 10 mwezi ujao. Asante sana. Mungu awabariki nyote. Asante sana. Thank you so much. Thank you so much our leaders. We welcome Apostle so that he can direct us. Thank you so much.